Hey, Buddha. Yeah, dear brother. Niko poa bana, nimesota. Pole. Pole. Yeah, madi expensive manzi. Expensive ni ngapi? 10,000, 20,000. Eh, bana. 10,000. Metoka banko tu chisaini mfuko tuchi. Ni kweli bana. Eh, mtu wangu. Hii ungeenda utalii ujifundishe kupika malazanya. Wacha nikuambie. Nilipatiwa solution na mambo ya mtaani. Kansoul. Kansoul. Wakaniambia niache. Budget ni 695. 695. 695. Guarana mbili, chipona kuota, the sun fort. Credo ni so, nafaya ni so. Tosha funga di. 695. Yeah, 695 from 6 a.m. to 5 a.m. 6, 9 to 5. Yeah, 695. Siku meisha. Kuna sumuzi kuna 695. 695. Yeah. Saa. Naimeshika pa. Ok. Niko naka 320. Let's see, this still empty, yeah. Watch another 360. Who's that girl that will feel me? Let her put a kashari. Miss fine, me, she's got me. Your skin tone is right, I'll be very fine. Pick you when I wake you lucky to find. Yule msele sina kakiti. Ana noma tukikula chips mwitu. Akona mimi uwe mbiti au mbivu. Tutaka kulewa, tufanya arambe. Nitowe finje na yatowe kinde. Tubaye mzinga, tupige hadi je. Manzi affordable ni manzi kuelewa. Si wale mainezi, yo type itaweza. Kipipo na kakuota, pero na guarana. Situ tanda, tukali andana. Mungaro kamera, kikoshi itaweza. Napenda wa Kiambu. Kiambu. She says take me not take me to Lamu. Walavi ni dina, bill ni jasho. Wakambu tuko home na kanyama na chako. Walavi mi ulipia ma taxi mileage. Huyu mwingine ako on a no cap diet. Kamati ya Kiambu, she's always 100. Tunajipamba on a 695 budget. Make it easy for me to take you out tonight. Make it easy for me to hang out with you, baby. Easy for me. You happy with you tonight? Make it easy for me with 695. Yeah. Sit to the job to call you and Ghana. Kero na guara, kero na guara. Kachipu na kakwata, baby itaweza. We can have a good time. We can have a good time. I like wakalangata. Kibera gidura ina Jericho. Manzi huruma, dandora kayole na inako. Wa California, umoja, maringo kariako. We can have a good time. DK all day, what up? I need a girl who's affordable. Not because I am broke, but I'm comfortable. Need my girl to be ratchet, but balls on a budget. Knows how to handle herself and her pocket. Freak in the bed, but she make her own bread. Need me a boss, profit no loss. J-O-B with a PhD. No I-O-U, no please call me. What's up? 6 9 to 5. We got the